Shida kwa crime ndio na upgrade. Na ku upgrade kupigwa na mob justice mpaka uka graduate kutoka kwenye kuomba mpaka ukawa unaanza kuiba ama kuingia katika crime yenyewe. Ndio yetu ilikuwa inashikana sana. Sasa ile harakati kuomba kama kijana mdogo unaomba chakula unakuta jamu inafunguka. Alikuwa amefungua kibete kutore anazishi ukiombaomba utaendanga nyumbani bila kitu. Sasa akaniambia ni beto ujichukulie. Na ile mara ya kwanza nilipata ile message na nime pressure nikajua imeondolewa. Sasa ile kupona mimi nilirudi kwa ile mchezo sasa na jana number 1 mpaka number 5 akakuwa amewaua. Na nini? But alikuja akanipata. Sasa amenipata nishako ma jina ime ile jamaa miezi 3 kuna night moja night alitube makofia, unajua polisi wanakufundika kofia ukienda kichinjio. Kutuline, lakini kuna mmoja ataishia kisema. Sijui ni nani. Na akaturudi.